Mimi Ana Bill Mazengo sikupendi. Sikupendi Diba. Leo. Uelewe. Kubali. Isitoshe Diba usiku shengia. Hebu fanya uende kwenu basi. Wewe umeniita unataka tuongee. Tumeongea. Umeniuliza maswali yako nimekujibu. Unataka nini tena? Sasa sikiliza. Kwa kusaidia tu. Hutokuja kuiona hii sura yangu tena kwenye maisha yako. Nitafanya kwa kukusaidia. Ana. Ana. Ana, Frankie. Ana anaongea nini, Frankie? Eh? Ana anasema nini, Ana? Nisamehe Karuka. Dafemi kaniambia nimsubiri kidogo. Ya wewe unasikizi mimi nachokwambia na msikiza Fem. Hakuna chochote cha kusubiri hapa sasa hivi, si nishakuelekeza. Unanielewa? Hakuna cha kufanya, hakuna cha kusubiri. Hii nauli. Shika. Uondoke sasa hivi ninapoongea. Na kwanza leo sitaki nikuone hapo karibu na Femi. Usikunielewa nitakuja nikukate makofi naona tuelewani sasa hivi. Naona kwa maneno hatuwezi kuelewa. Ni huu ndio kaya yake ya sababu tena mbona mimi kama